ya mwisho sasa, si ndio? Umechoka? Na kuvaa nguo? Kwenda. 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 Akawa. Sasa ni harusi sasa. Harusi. Ni ya wedding? Shop. Kuyo ni mbebea. Hai, si nimenunua ingine. Ya wedding shop. Unasema? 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 Haya, waje uone vile shaini atakaa sasa. Waje. Tayaribu. Nera look. Ngoja Shane, ngoja. Inafaa kuwa nyuma. Wa, si uko smart? Sasa unaenda wedding show. Inafaa kuwa hivyo. Hai Shaini, unapendeza. Unapendezanga hivyo? Serious? Mama. Napendezanga hivyo? Nakaa? Nakaa poa sana. Wa. Sina kama bibi harusi. Hebu ringa. Hebu ringa kama bibi harusi. Ringa kabisa kama bibi harusi. Ai. Huyu mtoto si anajua kuringa. Sasa mimi nimechoka kuvalisha. Hii nyingine utavaa kesho, si ndio? Tutapima kesho nyingine. Nai. Nataka kuvaa sasa hii. Uifi. Kwa hivyo toa hii tupime hii. Kamutoka ni kazito kweli. Hei, nimechoka. Kumbuka ni hapo sasa. Si menichokesha. Paka ni kasikia kulala sasa. Na mtuangesha. Gari? Hei, kapsa. Nataka ipanguzo ikona dust. Hei, kini matika wapi dust? Si dust njoka ndo walimwagia. Mimi. Njoka, niyankoa njoka ndo walimwagia. Wakiwa na kana. Kana? Driver kana. Driver kana. Nisimama. Hawa, si Shaini unapendeza. Hawa. Si Shaini unakaa vizuri jamani. Wa. Hebu ringa sasa. Pole pole usianguke. Hawa. Nivo? Unapendeza. Sasa maliza, si ndio? Hii nyingine? Tavaa siku nyingine hii. In shirt. Shirt, t-shirt, blouse. Blouse. Blouse ya nani? Sasa takaa hapa ndio ongee na watu malize hii tabia yako. Kaa hapo juu sasa. Kaa hapo juu, nilete kamera hapa karibu. Nitakuuliza maswali utajibu, sawa? Na usiogope ukijibu maswali, sawa? Haya.
Shine. Mambo. Poa. Umemaliza kupima nguo zako? Ongea, umeletwa na nani? Na baba. Unasemaje? Nasema mimi nimemnunulia nguo yangu. Mtu akinunulia nguo nzuri anasemangaje? Thank you. Aya, sema thank you. Thank you. I love you. I love you. Shine, I love you. I love you, baba. I love you, Shine. I